tuingie kwa ikulu na huyu hasla. Akae na nyinyi mahasla huko, au sio? Ili tufanye uchumi wetu bottom up. La mwisho, ni kweli vile umesikia wengine wakinena. Deputy President ametuonyesha mfumo wa kiuchumi, an economic model. Mimi nimesomea economics kwa chuo kikuu. Na nataka niwaambie bottom up is an economic model. Lakini hakuna an economic model inayoitwa azimio la 200, matusi na madharau. Hakuna economic model kama hiyo. Hiyo unaambiwa ati wewe ukiwa mwana boda boda, hata usifanya kazi, ukae nyumbani, utapewa shilingi 200 ama 6,000 kwa mwezi. Hiyo ni madharau, matusi na kuona watu hawana akili. Basi tuwatie akili, tuwaambie wana boda boda mahasla Kenya wanataka mpango tu wa kazi, wajifanyie kazi, waweze kujimudu kimaisha na wapate pesa zao zaidi ya 200 kwa siku, kila siku.